Sématu. Ah, hijo, chavo, tú vas a seguir. No me voy a fui yo, no te tengo. Yeah.
Thank you.
Sasa nataka sasa kumkaribisha mama president wetu wa kutambishia vitu ambavyo tulivileta rafiki yako. Amenene sana. Unapendeza sana. Mama yetu wengine wakuweza kupata nafasi ila tuko tu pamoja. Na tunashukuru sana kwa kukutana na wengine wa mama ambao hatujaweza kuwaona. Kujitambulisha wenyewe, karibu hapo tunasonga mbele wa mama. Usijiache nyuma. Jamaa kibebi. Mama wa mboga lakini anatuweka tu nyuma. Nyuma. Hiyo ni le professor baby. Wa mama oye. Tembe. Tembe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Haleluya. Amen. Mungu ni mzuri. Amen. Na Mungu ana mpango mzuri na kila mtu. Nyumba mwa mtubariki mtoto tena wa kike. Amen. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mama wa Kalgari kufika hapa kutuangazia sisi wamama wa Lake Bridge na hili dada yetu Gloria. Kwa hiyo tunasema asante kwa chakula, kwa safari mrefu mlifanya kutoka hapa na Kalgari. Amen. Hii jambo rahisi, angalia hewa iko mbaya huko nje, lakini Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunashukuru. Jina naitwa Magi Mama Kiki. Sijamaliza wapenzi. Mama Jojoni sio jina yako. Nina mume na watoto sita. Na jina la mume wangu anaitwa Jime Alamba Lotambia Mandama. Mungu awabariki sana. Mesiko singo. Mire singo. Mire singo na banda. Tutangungo di shetano basi. Basingo. Tenda mebembe mucho, tenda tan mengereza. Watoke ni nyanji watoto mkesho mingerezi. Walaga komechi kulike muninga. Ibi kia tenda mbe ande. Toka nyama mabatana. Kwa ni chenga miye Swahili mwitu unachungwishi. Kumanya vambi ito shetani. Ayome. DJ. Thank you DJ. Thank you DJ. DJ DJ. Ice, that's the banana ice. Oh.
Niishe tia mfrigo. Ongea tu Teresa. Ongea tu itaenda na kumbuka. Thank you.
Gracias.